En kasarato na chitap kolenchin ko koimon ke imengi kiba ko master nebo kesis en county nebo Nandi ago magole tie istoet noton nebo rubiot ab president Rigathi Gachagua kosipke ang mengi choton ko magole kigo much ko wekta lete tutika hapa panda ab tai rubiot ab president Rigathi Gachagua akora kosipke ak ngalalutik che togu koreu suriet ak pororion dit en emoni konyo yu anan kakibwa yu sikopit nyikisupporten the impeachment nebo deputy president nebo Kenya notok ko Rigathi Gachagua amune ko ni inendet ko kokoik mkabila namba moja akingebire kura atkinye ko kikibire ko ki Kenya nzima lakini kiyoin ko kakotoi kole watu wa mlima ipkegure ipkomongolion nekeren watu wa mlima ko notok amune sikemite yu akesupporteni the impeachment sikobit koistoke mheshimiwa Rigathi Gachagua sikobit konam chito ake ko kakibwa yu sikobit kesupporten kora mjumbe nenyo noto CBA Julius Ruto ne inendet ko kibir kora kwa Gachagua kosupke ak ngalechoto cho kemi yoto akichek kou noto so Rigathi Gachagua kakimwa ko kiwa kasi chebo kesis kele wikimuny sikobit konam chito ake nenomekei ak president nenyo noto Samoe Arap Ruto ngo junjun katit ak metit komabendi tai boisionik kakibwa yu kele deputy Iger ngalek kokotemen kabisa leadership no tortiga ak president kokaimu amu matiye ku chepyose nakakitun kotomo be kenyit ingen ini inye bibir saburionik mutai ole saburionik kokekeiwe kokosir nini saburionik chekituwe kilai iger chepyosanotok bwendi guys sikecheng chepyoset ake nekararan nenyokoribe saburionik ngo au kwangi lago bas yu magitine u kabila acheket wasingishu kigo eng mbare nebo kila mutu mi gogoek chemi chepkoyo len molok oli tugul oli kolangasa no ano this constituency kesis location na kesis village pia as tumekuja hapa kwa wingi ili tujaze hizi mambo ya poll and mambo ya impeachment kwa our deputy president. Tulikuja ili tutimishe kasi yetu kisheria kwa vile tumekuja ulizwa kama wananchi. Sasa tumechaza na tumeamua deputy president apumzike juu tulimchakua akiwa national leader lakini amefanya kazi ambaye imekuwa ya village kwa vile anasema anataka watu yake ya mlima na sisi wote ni wa Kenya. Mlima ni Kenya, Uasin Gishu ni Kenya, so kwa kiongozi ya kitaifa kama huyo afai kutetea region moja. Sasa tunamuomba aende aombe awe regional commissioner ili atetee watu ya central, lakini sisi kama wakaaji wa Uasin Gishu tunataka unity. President Ruto alichakuliwa na Wakenya wote, sio wa Kalenjin peke yao. Mimi ni youth leader wa Kesis. Sisi tu tunasema kwa maneno ya impeachment ya naibu rais, sisi kama vijana wa Simui hatuna uwezo bwana naibu rais. Sisi ndio mikono yetu tumenyosha ni white kama pamba. Sasa tu ni yetu tu, sasa tu kusema sasa usulubisho tutakuwa maneno mengine. Na kwa sababu kama machinto kusema jamhuri ya Kenya unasema tu mlima. Sasa wewe tu nikusulubisha, hatuna maneno mengine. Na Pilato alisema usulubishwe na akaenda Kongo. Sasa wewe tu nikusulubisha, hatuna maneno mengine. Hakuna maneno. Enda nyumbani tu. Hiyo ni uamuzi, na sisi tuko nyuma ya viongozi wetu akiongozwa na mbunge wa sehemu hii ambayo role yake ya kwanza ni kurepresent sisi. Na alisoma hiyo allocation yako na kafoti yes, na hata kesho kwa bunge tunaambia ya vote yes, huyo mtu aende nyumbani, aende akue chief wa mlima, akue dio na akue chairman ya tipi ya huko Karatina kwa huko sasa.